Mambo vipi guys, natumaini mpo poa kabisa na mmechill, mnaendelea kuenjoy zile update zote za kimichezo ambazo zinakuwa zinadondoka hapa kwenye hichi kituo chako bora kabisa cha kiburudani. Nazungumzia Issa Sport TV East Africa for Entertainment. Bwana, kama tunavyofahamu ya kwamba hii ni nyumba ya kiburudani na kauli mbiu yetu ni ile ile ya kwamba sisi sio wepesi. Tunakuwa tunafanya kila linalowezekana, jitihada zetu ni kukuhakikishia ya kwamba unakuwa unapata zile update zote za kimichezo na unakuwa unahabarika on time, yani pindi ambapo story mpya za kimichezo zinapokuwa zinatokea, tunachokifanya ni kuzisogeza karibu yako. Kwa hiyo cha kufanya, kama bado hujawa mwanafamilia wa kituo hichi